aqlukum yahuthukum ala taubati, akili zenu za wahimiza nyinyi toba. Wahawakum yamnaukum, na hawa za nafsi za wazuia nyinyi toba. Mawili, akili zinawahimiza toba, hawa zinawakataza toba. Walharbu bainahuma, pana vita baina yao, baina ya akili na hawa. Falau jahaztum jeisha azmi, lau mungejiandaa na jeshi la maazimio ya kuweza kupambana mapambano hayo ya akili na hawa. Tanuuna qiyama al-layli fatanamun, sababu Talha sema mwakusudia kisimamo cha usiku lakini kisha mnalala. Watahdhuruna al-majalisa fala tubkun, kisha munahudhuria vikao vema lakini hamuli. Thumma taquluna masababu, kisha mwasema sababu nini. Hal turiduna antarifuna sababa, mwataka kujua sababu. Iqra qawla Allahi ta'ala amiran linabiyihi, qul min indi anfusikum, sema Muhammad kuambia hayo yatokamana na nafsi zenu.